Na mabingwa watetezi timu ya wanawake ya KCB wanawania taji yao ya pili mtawalia ya ligi kuu ya mpira wa wavu watakapochuana na Kenya Prisons hiyo kesho kwenye fainali ya michuano ya muondoano katika ukumbi wa uwanja wa Kasarani. Vigogo GSU watamenyana na mabingwa watetezi Kenya Prisons kwenye fainali ya wanaume. Wanabenki KCB walionya kuwa taji ya ligi kuu mwaka uliopita baada ya kipindi cha miaka 15 watawania kuendeleza msururu wa matokeo bora watakapokabiliana na wakinzani wa jadi Kenya Prisons chini ya ukufunzi wa kocha mzoefu Baraza. Kocha mkuu Jafet Munala amekiri kuwa hakitakuwa kibarua rahisi kwani watachuana na timu iliyo na wachezaji wazoefu. We are training for the final match of this year's playoffs, this season playoffs. And they are meeting a team that is an experienced team, Kenya Prisons. It's going to be a tough match, but we are preparing well to see us through to win this second playoffs. Munana alifichua kuwa kwa sasa wanaimarisha safu ushambulizi na ulinzi mazoezini. We are working on our services, we are working on our defense, and we are working on the offense. So far, so good, but we are struggling with the injuries. Our captain has a swollen knee, but we are hopeful that he'll be there when he starts playing these playoffs. KCB ilifuzu kwa finali baada ya kushinda Kenya Army kwenye robo finali, kisha ikailemea DCI kwenye nusu finali. KCB itakabiliana na Kenya Prisons kwenye mechi ya marudiano Jumamosi hii katika ukumbi wa uwanja wa Kasarani. Waliokuwa mabingwa wa ligi kuu GSU watamenyana na mabingwa watetezi Kenya Prisons kwenye finali ya wanaume.